Mwambu mkimpatia kura, mtakuwa mmetuweka Waluya pamoja. Hata nafasi yenye mheshimiwa Wetangula anafikiria siku za usoni, Mudavadi anafikiria tutakuwa tumewapatia network ya kupata hiyo kitu. Lakini wakianza kupigana na Ruto saa hii 2032, wakati Ruto anatoka, ataachia wale ambao wamesimama kabisa, kwa sababu mwenye atasimama na Ruto up to the end ndio mwenye Kalenjin atapigia kura. CBC, maneno ya CBC, mheshimiwa Mwambu, unisaidie ikwende kabisa hiyo kitu ya mama. Na tayari maneno ya CBC, tumeanza kupomoa CBC. Uhuru na Raila walikuwa wamepanga ati mtoto yako Maria, mtoto wa miaka 11, sio 11, mtoto wa miaka 10 ako class 6, ati wampeleke Lugulu Girl Secondary School akae huko. Tumekataa hii mtihani wamefanya watoto wa class 6, haina maana, watoto wataendelea kwa shule yao kwa class 7. Mimi ninamjua, nyinyi mnajua. Na kijana wetu Bernard Wakoli, mwana Mluya, the best man kwa hao wawili ni yule ambaye ako na uzoefu wa kazi. Mwambu ndiye anakaanga na Ruto. Mwambu amekuwa MP for 5 years. Mwambu amesimamia CDF for 5 years. Wetangula, onyesha mapenzi kwa ndugu yako vile alikukaribisha kwa Ruto, na wewe muinue awe senator, wewe umepata Mwambu apata.